Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezitaka wizara zote kuhakikisha vitengo vyao vya habari wanafuatilia kila jambo linalotolewa taarifa kuhusu ofisi zao. Amesema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera na Uratibu wa Baraza la Wawakilishi pamoja na watendaji wa ofisi hiyo, ikiwa ni mkutano kwa ajili ya kutoa taarifa za utendaji wa maagizo aliyoyatoa kwa mawaziri na makatibu wakuu wakati alipoapisha, ili kuhakikisha wizara zote zinafanya kazi kwa uadilifu. Pia amezitaka wizara hizo kuweka mtu maalum wa kushughulikia malalamiko yote yanayohusu ofisi zao kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi. Kila wizara kitengo chao cha habari wahakikishe wanafuatilia kila jambo linalokuwa reported linalohusu ofisi zao, na tunapata ufumbuzi, na kwa sababu program yenyewe itanionyesha mimi nani kafanya nini. Ni vizuri hili watu wa habari wakajipanga vyema, wakahakikisha kuna mtu kawekwa makusudi kazi yake kuangalia kinachokuwa reported, anapeleka kwenye idara inayohusika, anapata ufumbuzi, au likishindikana tuambiwe ni kwa sababu gani limeshindikana. Nashukuru sana kwa taarifa hii, na tutaendelea na vikao hivi kwa madhumuni ya kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokabili taasisi zetu na wizara zetu. Kwa hiyo nadhani tumeanza vizuri. Sina mengi ya ku criticize ofisi hii. Pengine ni kwa sababu ya nature yake pia, kwa sababu zaidi ni mnafanya uratibu. Lakini pamoja na hivyo, yale maeneo machache ambayo yameonekana yana kasoro. Mara nyingi kasoro zinapatikana kwenye fedha. Kwa hiyo hili lisimamiwe vizuri zaidi. Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera Uratibu na Baraza la Wawakilishi Dr. Khalid Salum amesema tayari wamefanyia kazi maagizo aliyopewa na Rais Dr. Mwinyi kwa kuandaa kamati za wanasheria. Mara baada ya kutupa maagizo yako, tuliunda kamati ya wanasheria walio chini ya ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, lakini pia tulipata msaada wa mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Kwa tulizipitia sheria zote 9 na tukaziona baadhi yao zina mapungufu, lakini nyingine hazikuwa na mapungufu kwa kipindi hicho.